Karibu na wateja wetu. Leo tumepokea mali mpya. Hii ni LG washing machine ambayo ni kilo 9 inafua na kilo 5 inakausha. Kama mnavyoona hapo na ina steam. Kiangalia hata kwenye functions zake hapo inaonesha. Inakuja na 10 year warranty motor. Na ukicheki kwenye upande wa ndani unakuja na pipe yake ya maji masafi kama unavyoona hapo. Hii ni mali mpya kabisa, LG washing machine. Unakuona wash na dry. Karibu sana duka letu la MS Meji.